Hey, ndugu zangu, wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa agano jipya la Yesu. Nimekuja ndugu yenu tusubisigwe ruitiko mtafya toka Ihanda Mbozi Songwe. Nimekuja ili sisi wa agano jipya tuendelee kujifunza. Nadhani umejifunza, umeujua upendo wa kumpenda Yesu kwamba ni kuyafanya maneno yake yote. Huo ndo upendo wa kumpenda Yesu. Hapo umeujua upendo wa kumpenda Yesu ni kufanya maneno yake yote. Sasa kwa leo nataka ujifunze, ujue utumishi wa kumtumikia Mungu sisi wa agano jipya. Maana utumishi uliokuwepo kabla ya Yesu kuja katika mwili na utumishi uliopo wa baada ya Yesu kuja katika mwili ni vitu viwili tofauti. Naomba unisikilize tena kwa makini. Ni vitu viwili tofauti. Utumishi uliokuwepo kabla ya Yesu kuja katika mwili na huu baada ya Yesu kuja katika mwili ni vitu viwili tofauti. Huo utumishi wa kumtumikia Mungu ni vitu viwili tofauti ambavyo huwezi ukavichanganya. Huwezi kuvichanganya, havikubali. Hivyo vitu viwili havikubali kuvichanganya. Na ninasema kama vile mafuta ya kupikia na maji, ukitaka kuyachanganya hayakubali kwamba mafuta yaitwe maji au maji yaitwe mafuta, yanakataa kabisa. Na tena mfano mwingine nikwambie ili ujue utumishi wa watu wa agano jipya na utumishi wa watu wa agano kukuu ambalo Yesu amelifanya kuwa kukuu. Utumishi wa kumtumikia Mungu, oh, ni vitu viwili ambavyo uwezo kachanganya. Kama vile ngambo ya mtu, ngambo hii na ngambo ile, huwezi ukachanganya ikawa ngambo moja, inakata. Kwa sababu hapa katikati kuna mto, mto aliyoufanya Mungu, ndio umetenganisha ngambo hii na ngambo ile. Kwa hiyo ukitaka kwamba uondoe uchanganye, haikubali. Unisikilize sana hapo. Utumishi wa kumtumikia Mungu wa watu wa agano jipya, kumtumikia Mungu ni kuyafanya maneno ya Yesu yote. Huko ndo kutumika, ndo kumtumikia Mungu huo huo. Nataka unielewe, unisikilize tena kwa makini. Kama umeongeza ule Ufunuo sura ya 22 ule mstari wa 18, kuyafanya asiyoyasema Yesu ni kuongeza. Na huko kuongeza ndo unaongezewa mapigo, unapigwa. Kama unatoa fungu la 10 umeongeza asiyoyasema Yesu, umeongeza na Mungu amekuongezea mapigo, umepigwa. Ule mstari wa 19 wa Ufunuo ambao Yohana anasema, na mtu yeyote akiondoa lolote, kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote katika maneno ya Yesu. Huko ndo kuondoa, kuto kulifanya lolote katika maneno ya Yesu ndo kuondoa, ndo Mungu anakuondolea uzima. Naomba unisikilize, kama huwapi watu vitu, umeyaondoa maneno ya Yesu aliyosema kwamba wapeni watu vitu. Haya, unaweza ukasoma Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 38. Yesu anasema wapeni watu vitu. Kama huwapi watu vitu, umeyaondoa hayo, huyafanyi, na Mungu amekuondolea uzima. Kama huna uzima si ni mfu, umekufa. Umepigwa kwa kutoa fungu la 10 ambalo Yesu hajasema, umeongezewa mapigo,
umepigwa. Huyafanyi, huwapi watu vitu. Umeyaondoa maneno ambayo Yesu amesema wapeni watu vitu. Umeyaondoa. Na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima, katika uzima. Maana mti wa uzima ni Yesu. Amekuondolea uzima. Kama amekuondolea uzima, si umekuwa mfu, umekufa, umepigwa, umekufa. Tena papo hapo, wewe huyafanyi hayo maneno ya Yesu kama walivyokuwa wanayafanya wanafunzi waliotutangulia. Kwa mfano, kama vile yule mwanafunzi wa Yafa, Dorcas, alikuwa anayafanya maneno haya Yesu ambayo alisema kwamba wapeni watu vitu. Huyo mwanafunzi wa Yafa alikuwa anawapa watu vitu kwa kuyafanya haya maneno ya Yesu aliyosema wapeni watu vitu. Tena hata Kornelio hakuwa anatoa fungu la kumi, ila alikuwa anayafanya maneno ya Yesu aliyosema kwamba wapeni watu vingu vitu. Kornelio alikuwa anawapa watu vitu. Tena kama vile Paulo hakuwa anatoa fungu la kumi. Hakuwa anayafanya asiyo yasema Yesu. Ila alikuwa anayafanya haya maneno ya Yesu aliyosema kwamba wapeni watu vitu. Paulo naye alikuwa anawapa watu vitu. Ukitaka kusoma Matendo ya Mitume sura ya 20 na ule mstari wa 35. Paulo anasema kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge. Wanyonge ni watu. Na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, heri kutoa ni heri kutoa kuliko kupokea. Kuwapa watu vitu ni kutoa. Kulipwa mshahara ni kupokea. Wewe, ewe mwenye cheo, cheo kimekutenga na upendo wa Kristo. Kwa sababu upendo wa Kristo ni kuyafanya maneno yake yote. Sasa wewe huyafanyi, huwapi watu vitu. Kwa hiyo wewe umependa kupokea. Maana inasema kwamba kuwapa watu vitu ni kutoa. Kulipwa mshahara ni kupokea. Kwa hiyo wewe unapenda kupokea. Wewe unayelipwa mshahara umependa kupokea kuliko kutoa. Nirudi hapo unielewe. Kuwapa watu vitu ni kutoa. Kulipwa huo mshahara ni kupokea. Sasa wewe unapenda kupokea kuliko kutoa. Mungu akusaidia sana. Unielewe hapo. Unielewe. Cheo kimekutenga we na upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo ni kuyafanya yote maneno ya Yesu. Sasa wewe umeyaondoa, huwapi watu vitu. Kumaanisha kwamba unayafanya maneno ya Yesu aliyosema kwamba wapeni watu vitu. Na nilisema kwamba hakuna sadaka iwezayo kumkamilisha mtoaji kama hajakamilishwa, hajapata kutenda kila tendo jema. Ukamilifu ni kuyafanya yote. Ukamilifu kutenda kila tendo jema ni kuyafanya yote. Huko kuyafanya yote ndo kutenda kila tendo jema. Kuyafanya yote ndo kutenda kila tendo jema. Kama hujakamilishwa, kama unasema uongo, hujakamilishwa. Kwani uongo sio tendo jema? Naomba unielewe hapo. Unaweza ukawa unasema uongo ila umeshikilia cheo. Cheo kimekutenga na upendo wa Kristo. Kwani kuyafanya maneno ya Yesu yote ndio upendo wa kumpenda yeye hata naye akupende na kujidhihirisha kwako mjue. Tena nilisema uzima wa milele haununuliwi. Uzima wa milele ni Yesu. Uzima wa milele haununuliwi. Ungekuwa uzima wa milele unanunuliwa, hata wewe unayemchukia ndugu yako kwa kuwa una pesa ungeununua, ungekuwa nao. Lakini kwa sababu uzima wa milele haununuliwi, huna uzima wewe ambaye unamchukia ndugu yako. Maana hii Yohana mwandishi waraka wake wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15
Anasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Ndio nakwambia wewe ambaye unamchukia ndugu yako, ujijue kwamba hapo huna uzima wa milele. Kama huna uzima, si umekuwa mfu, umekufa. Huna uzima wa milele, umekufa. Uzima huo haununuliwi. Hata kama ni tajiri, una pesa nyingi, uzima wa milele haununuliwi. Haujaununua mpaka sasa, hunao. Kama hunao, si umekuwa mfu. Nikwambie wewe ambaye kuna siku moja ulikuwa unamwambia ndugu yako kwamba hayo unayohubiri redioni unakosea. Sasa utakapokuwa unaenda huko redioni, nenda ukafundishe kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatoa fungu la 10. Useme pale nilipokuwa ninafundisha nilikuwa nimekosea, sasa ndio nimefahamu kumbe walikuwa wanatoa fungu la 10 wanafunzi wa Yesu. Huyo ndugu yako hakuweza kuyafanya uliyomwambia wewe. Akaenda redioni akafundisha kwamba akafundisha kukalilisha kwamba wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanatoa fungu la 10. Ndio hapo moyoni kwako ukachukia, ukamchukia huyo ndugu yako. Kwa nini hayasemi niliyokuwa nimemwambia? Ukachukia moyoni kwako, ukatuma watu kwamba nendeni mukamwambie kwamba tangu sasa hujawa katika, hatuko wote katika dhehebu letu. Au unapokwenda tena redioni usijitaje kwa jina la dhehebu langu. Huyo ndugu yako hayo hayakumsumbua, maana yeye tangu miaka 3 anayofundisha hapo Radio Ushindi anafundisha, hajawahi jitaja jina la dhehebu lako. Maana huyu ndugu yako ndo aliyesema kwamba madhehebu yote na dini zote ni mpango wa wanadamu wa kumtafuta Mungu hata asipatikane. Mpaka sasa hajapatikana hata katika dhehebu lako pia. Huyu ndugu yako ndo alisema kwamba bali mpango wa Mungu wa kumtafuta yeye hata apatikane ni kuyafanya maneno ya Yesu yote. Kwa hiyo hayo hayakumsumbua huyo ndugu yako, ijapokuwa ulikuwa umemchukia moyoni mwako, ajuamo Mungu na wewe. Hapo ulipokuwa umemchukia ndugu yako moyoni mwako, ulikuwa umeharibu hekalu la Mungu. Mfano nilisema kuzini moyoni ni kuharibu hekalu la Mungu, hata naye akuharibu. Hili kumchukia huyo ndugu yako huko huko moyoni kwako umeharibu hekalu la Mungu, na Mungu amesha kuharibu. Umepigwa, umeondolewa uzima, ni mfu, umeharibiwa kwa kuharibu hekalu la Mungu. Naomba unielewe. Mungu akisema katika hadithi zake, akisema anafanya vile vile kama ulivyosikia. Umesikia kutoa fungu la 10, umeongeza asiyo yasema Yesu. Na Mungu amekuongezea mapigo na umepigwa. Kama huwapi watu vitu, umeyaondoa maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 38. Naomba unielewe. Kama nirudie, kama unatoa fungu la 10, umeongeza asiyo yasema Yesu. Na Mungu huyo huyo amekuongezea mapigo, umepigwa. Kama huwapi watu vitu, umeyaondoa maneno ya Yesu, huyafanyi. Maana utumishi wetu ni kuyafanya maneno ya Yesu yote. Sasa wewe umeyaondoa maneno ya Yesu, huwapi watu vitu, wakati Yesu amesema kwamba wapeni watu vitu. We cheo kimekutenga, we kimekutenga na upendo wa Kristo. Nisikilize sana. Wewe ambaye unalazimishwa kuyafanya asiyosema Yesu kwa sababu ya kutii, kuogopa kwamba nitafukuzwa cheo, unaweza ukawa una
toa fungu la kumi kwa kusema, kama sitoi fungu la kumi, nitafukuzwa cheo. Cheo kimekutenga na upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo ni kuyafanya maneno yake yote. Huko ndo kutumika na huo ndo utumishi. Huko ndo kumtumikia Mungu, kuyafanya maneno ya Yesu sisi wa agano jipya. Kwani Yesu ndiye kwa kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuu. Huwezi ukachanganya kuyafanya ya agano la kale lililo kuu, ambaye amelifanya kuwa kuu ni Yesu. Huyo ndo anataka kwamba tuwe tunayafanya maneno yake. Huko ndo kumpenda Yesu naye akupende. Kuto kuyafanya maneno ya Yesu yote ni kupenda giza kuliko nuru. Na Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Haya, ukasome ile Yohana Mtakatifu sura ya 3 na ule mstari wa 19. Hii ndo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru. Kuyafanya maneno ya Yesu yote ndo kumpenda yeye hata naye akupende. Kuto kuyafanya maneno ya Yesu yote ni kupenda giza kuliko Yesu, kwani Yesu ndo nuru. Nashukuru kama unanisikiliza. Nashukuru kama umenipata. Kama unatoa fungu la kumi, unayafanya asiyo yasema Yesu, umeongeza. Umeongezewa mapigo, umepigwa. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Tena Mungu akufungue uelewa wako. Wewe ni mwanafunzi wake, badala ya wale wanafunzi wa Yesu, ambapo Yesu wakati ameshafufuka alitoa chuo cha nabii Isaya, alichoandikiwa mateso yake, kufa na kufufuka, aliwafunulia akili zao waelewe na maandiko. Nawe pia ni mwanafunzi, ni badala ya wale walotutangulia. Nawe kuna uwezekano mkubwa wa Mungu kukufunulia akili zako uelewe na maandiko. Usiendelee kutoa fungu, kusumbuka na maneno ambayo Yesu haja yasema. Ni Yesu aliyelifanya lile agano la kwanza kuwa kuu, na kufanya hili jipya ambalo sisi ni wanafunzi wake wa agano jipya. Tunapaswa kujifunza kwa Yesu. Tunapaswa kuongozwa na Yesu. Tunapaswa kuonywa makosa yetu na Yesu. Tunapaswa kuadibishwa katika haki na Yesu. Tunapaswa kukamilishwa, kupata kutenda kila tendo jema sisi watu wake. Na kuomba unielewe. Unanielewa. Nami ni chombo tu. Ninayoyatamka ni maneno ya Yesu. Ni maneno ya Yesu. Ashukuriwe huyu Mungu. Ashukuriwe huyu Mungu ambaye alimtuma Yeremia ashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, akamwambia, nami nitakusikizisha maneno yangu huko. Ndipo Yeremia alijiiliwa kusema na Israeli wake. Nami pia nimejiiliwa kusema na Israeli wa sasa, waujue upendo wa kumpenda Yesu, kwamba ni kuyafanya maneno ya Yesu yote. Kwamba kutoa fungu la kumi ni kuongeza. Hayo Yesu hajayasema. Nisikie hapo, uelewe hapo. Mungu sio sawa na wanadamu. Mungu hana kigeugeu. Mungu hagairi kwamba hili nilikosea. Niliposema hivi nilikosea. Mungu hakosei. Hakosei. Akisema amesema. Akisema amesema. Akisema anayeongeza Mungu anamuongezea mapigo, anamuongezea kama alivyosema. Hivyo wewe unayetoa fungu la kumi umepigwa, kwa kuwa umeongeza sio yasema Yesu wa agano jipya. Yesu wa agano jipya, unapaswa kuyafanya maneno ya Yesu. Naomba hapo unielewe. Unielewe. Ah, unanielewa. Unanielewa. Mungu ni mwokozi. Mungu ni mwokozi. Ni mwokozi wa wenye mwili wote. Kwa hiyo ninakusihi kwamba Mungu ana uwezekano mkubwa wa kufanya mapinduzi na mageuzi. Maana ni mwokozi. Hujui kwamba ile siku ambayo Mordekai
angeangamizwa na Wayahudi wote na Esther pia, lakini Mungu kamfanya Esther ingie kinyume cha sheria mbele za mfalme Ahasuero. Huyu ni Mungu. Ni Mungu aliyemfanya Esther ingie kinyume cha sheria mbele za mfalme Ahasuero. Hamani alipinduliwa kama alivyokuwa amekusudia Mordekai auawe na Wayahudi wote. Hakujua kwamba hapo nimesema na Esther pia. Lakini Mungu alifanya mapinduzi. Mordekai kaokoka. Esther kaokoka. Wayahudi wote waliokoka. Wewe unayeyafanya yale ambayo Yesu hajayasema, umepotea. Hujamwamini. Kumwamini Yesu ni kuyafanya maneno yake. Kumwamini Yesu ni kuyafanya maneno yake. Hebu nirudie mfano. Ewe mwanafunzi wa Yesu. Nilitoa mfano huo katika vipindi vyangu. Nilisema kama vile usafiri wa wana wa Israeli walivyokuwa wakisafiri kwenda Kanaani, walikuwa wanatembea kwa miguu hii ya nyama. Nilisema usafiri wetu sisi wa agano jipya, usafiri wetu hata tufike Sayuni ni kuyafanya maneno ya Yesu. Ninarudia. Nilisema hii unaweza kusoma Isaya 30 sura ya 35 na ule mstari wa 8. Nilisema imeandikwa hivi: na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake. Bali itakuwa ni kwa hao watu wasafirio, wajapokuwa wajinga, hawatapotea katika njia hiyo, bali watafika Sayuni. Sayuni ni kanisa. Wataimba, watafurahi. Hey, kicheko. Hey. Huo ndo usafiri. Kuyafanya maneno ya Yesu yote ndio usafiri wetu. Sio kutoa fungu la kumi. Hayo ni mengine ambayo Yesu amelifanya lile la kwanza kuwa kuku. Hayo ni makuku. Kwa hiyo umepigwa. Kama huwapi watu vitu, umeyaondoa, huyafanyi, hutumiki. Maana kuyafanya maneno ya Yesu ndio kutumika. Kuyafanya maneno ya Yesu ndio utumishi wa kumtumikia Mungu. Kuyafanya. Kama huwapi watu vitu, huyafanyi. Maneno ya Yesu hutumiki. Kwani utumishi wetu ni kuyafanya maneno ya Yesu yote. Sasa wewe umeyaondoa, huwapi watu vitu umeyaondoa. Na Mungu amekuondolea uzima. Huna uzima. Huna Yesu manake. Huna Yesu wa agano jipya. Kama huwapi watu vitu, Mungu akusaidie. Wewe kama wewe, fanya, usijali cheo, hapana. Fanya wewe, kwani wewe ni mtu wa Mungu. Ulielewe hilo. Hata kama una cheo, achilia cheo. Yafanye maneno ya Yesu. Huko ndio kutumika. Huo ndio utumishi. Kuyafanya maneno ya Yesu yote ndio kutumika. Ndio utumishi wa watu wa agano jipya. Kule kutoa fungu la kumi, hayo umeongeza. Na kuomba sasa, uliye nisikiliza, kama ndugu yako hata kisikiliza hiki kipindi changu, kama una jirani ambaye madamu anamwabudu Mungu aliyemuumba, mwambie kwamba kutoa fungu la kumi ni kuongeza asiyoyasema Yesu wa agano jipya, ni kuongeza. Na hivyo ndugu yangu, umeongezewa mapigo, umepigwa kwa kutoa fungu la kumi asilo lisema Yesu, umeongeza. Ndugu yangu, kama huwapi watu vitu, umeyaondoa hayo maneno ya Yesu aliyesema katika Injili ya Luka. Huwapi watu vitu, umeyaondoa, huyafanyi. Kwa kuwa huyafanyi, hutumiki. Maana kuyafanya maneno ya Yesu ndio kutumika. Sasa kama huwapi watu vitu, hutumiki, huyafanyi maneno hayo ya Yesu, umeyaondoa, na Mungu ameshakuondolea uzima. Huna uzima, ni mfu hapo ulipo. Ni mfu kabisa. Mungu akisema amesema. Nani ampinge Mungu?
nije kwako wewe ambaye wakati huyu ndugu yako mwanafunzi wa Yesu anayasema haya ya kuhusu fungu la 10 ulimchukia huko moyoni kwako, ukamfukuza hata maeneo ya kusema haya maneno ya Yesu kwenye kituo chako. Ulichukia moyoni mwako hata kumfukuza huyo ndugu yako anayasema maneno ya Yesu. Hey, nina kushukuru Mungu hapingwi. Hapingwi, hapingwi, hapingwi. Hey, ninaenda kumshukuru Mungu. Sasa kwanza nitaje namba ya simu yangu. Kama unataka kuuliza, uulize katika vitabu nilivyo visoma. Weka salio kwa namba yangu 0753 96 91 99. Mungu akusaidie. Hii namba yangu unaisikia siku nyingi. Nimesema namba yangu, sikia, 0753 96 91 99. Namshukuru Baba, nakushukuru Baba, nakuinua Muumba wangu uliyeniumba, ni chombo chako kadiri unavyotaka. Nani apinge lililokusudiwa kutendeka? Wewe ni mwokozi, wokovu uliouleta hauwezi ukapingwa na akili ya mwanadamu. Hupingwi Mungu. Asante kwa sababu umenena. Umenena yale yaliyokusudiwa yanenwe. Ninashukuru kwako. Endelea kumtafakarisha kila mmoja Mungu, ajue jinsi alivyopigwa, ajue jinsi alivyoondolewa uzima, ajue kwamba hana uzima, mtambulishe. Asante Yesu, nashukuru. Asante Mungu wangu. Katika damu yako ninaomba ya machache, Kristo, nakushukuru. Amen.